Hai, mali ya thamani isiyojulikana iliteketea usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Maina huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Moto huo ulianza kwenye chumba kimoja cha kuhifadhi mbao na kusambaa kwa haraka. Juhudi za wazima moto na wenyeji wa eneo hilo kujaribu kuuzima moto huo hazikufua dafu, kwani barabara za eneo hilo ni mbovu. Hivyo basi hakuna mali yoyote iliyookolewa. Tunarifiwa kwamba hakuna yeyote aliyeripotiwa kujeruhiwa katika moto huo, lakini zaidi ya familia 40 zililazimika kulala nje. Hii moto ilianza kitu saa 8:30 hapo. Na nataka kushukuru sana youth wa hii elite kwa maana ndio wameweza kupiga na hii moto yote. The other thing nataka kushukuru na firefighters hata jiota wao wame respond on time. So issue ile kubwa hapa hivi ni access roads. Unapata kama blah blah iko hapa imekatika because the last time ilikuwa amended ilikuwa 20 years ago. So we want to keep the county government in record kwa sababu hizo barabara lazima ziamende. The other thing tuko to assist here the county government kwa department ya firefighting. At least we pick about 20 to 10 youth wa trainiwe mambo ya kupiga na moto because before you had fika hapa hivi tunataka tukao tuna rescue kitu kidogo. Mimi nimeamka hivi kusikia nduru nikatoka nikakuta nilikuwa tuko prot. Ndio nikaanza kupiga nduru nikaita vijana wa prot, vijana wa kijiji wakuja watusaidia. Na chifu wetu akakuja akaanza kutusaidia, akaanza kutusaidia, kwa hivyo serikali inatushikilia na tunaomba governor wetu akuja ashikanie na sisi juu kuna mtu akutoa kitu yoyote kwa nyumba. Shida ile imekuwa kabisa ni barabara zile zinaingia katika hiyo area. Barabara ni nyembamba, alafu ziko na mashimo, zingine zimekulika na mchanga. Lakini ile kitu tungeomba county government nisaidia kutengeneza hizo mabarabara, kwa sababu kama hiyo barabara ingekuwa safi ile gari ilifika masaa inastahili na igezima hiyo moto.